Nataka tuwe na somo before Pastor Daktari aja preach. Linasema jifunze kuombea vita ulionayo maishani. Jifunze kuombea vita ulionayo kwenye maisha. Tunaishi katika dunia yenye vita. Hii dunia ni dunia ya vita. Ni dunia ya kushindana. Ni dunia ya kupambana. Watu wanapambana, watu wanapambana. Ukienda kwenye ofisi kuna vita. Ukienda kwenye biashara kuna vita. Kwa mandugu kuna vita. Kwenye kilimo kuna vita. Ukienda sokoni ni vita. Yani ni vita juu ya vita. Vita. Kuna watu leo hapa hawaongei pamoja. Tena wengine Pastor Morara wanasali kanisa moja. Lakini hawawezi kuongea. Kuna watu tena wengine wanaimba kwaya. All of them are choir members. Lakini hawaongei pamoja. Vita. Kuna mtu aongei na mtoto wake. Kabisa, yani yeye na kijana wake ame off mawasiliano. Vita. Kuna mtu ana vita na ndugu yake. Vita kubwa. Vita kubwa yeye na brother yake, yani you will never find them sitting together. Vita. Kuna mtu hapa kwa ile ofisi yake, kuna mtu aongei naye leo ni mwaka wa pili. Yani they are living in the same office lakini hawasalimiani. Vita. Na huyo mtu anataka kwenda mbinguni. Hakuna mbingu inapeleka watu wenye vita. Kuna watu wana vita. Kuna watu wana mapambano. Kuna watu wana vita. Yuko hapa aongei na bibi wa kijana wake. Aongei kabisa na bibi wa kijana. Kuna mtu yuko hapa aongei na sister yake kabisa. Hawaongei pamoja. Vita. Kuna siku kule kwetu Tanzania nilikutana watu wana vita iliyokaa 15 years. Yani watu wako kwa kanisa wako na ugomvi wa 15 good years. Muwazuie watoto wenu na watu wote msilete maombi hapa. Wewe ndio wa mwisho. Mtaleta baadaye nitawapea nafasi. Vita. Watu wana vita ya miaka 15. Hawaongei. Wengine vita ni ya mashamba. Anakwambia pastor, amechukua my 2 feet. Amechukua my 1 feet ya mpaka. Vita ya mashamba. Vita ya mali. Kuna mama hapa, mme wake alipoaga. Ndugu wa mme wamekuja kumletea vita. Ndugu wa mwanaume wamekuja kumletea vita. Vita ni mbaya. Vita ni mbaya. Mimi niliwahi kwenda kuhubiri nchi inaitwa Sudani. Mwaka wa 2018. Nilienda Sudani kuhubiri kwenye TMY. Ile nchi ya Sudani, Sudani ya Kusini. Walikuwa wana vita zamani. Ilivuruga mambo mengi. Kenya hapa mna experience ya vita. Vita inaondoa maendeleo. Vita inaondoa amani. Vita inaondoa furaha. Vita inaondoa baraka. Vita inatengeneza maumivu.
Vita inawatenga watu. Vita ni mbaya. Vita sio nzuri. What does the Bible says kuhusu vita? Biblia inasemaje kuhusu vita? Kitabu cha First Timothy. Kitabu cha First Timothy. First Timothy chapter 6 verse 12. Kuna mama anaitwa Janet ndio huwa ananisomea. Aya inasemaje Janet? Piga vita vile vizuri vya imani. Piga rudia tena, piga vita vile vizuri vya imani. Shika uzima wa milele ule ulioitiwa. Ukaungamo maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Hebu sikia. Biblia inasema hivi. Piga vita vizuri vya imani. Piga vita vizuri. Mkristo unapopata vita, jifunze kuangalia imani yako kabla hujaingia kwenye vita. Naomba nirudie. Mkristo unapopata vita, before haujaingia kwenye hiyo vita, chunguza imani yako kwanza. Je, nikiingia kwenye hii vita nitapoteza imani au nitashikilia imani? Nikiingia kwenye hii vita, je, hii vita itakuwa na faida au itakuwa na hasara? Kwa lugha nyingine, usipigane kila vita kwenye maisha yako. Usipigane kila vita kwenye maisha yako. Usipambane na kila mtu anayekuja mbele yako. Naomba unisikie. Wakati mwingine, amani ni bora kuliko ushindi. Amani ni bora kuliko ushindi. Peace is more important. Wakati mwingine amani. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Usipambane kila vita. Usishindane na kila mtu anayekuja mbele yako. Vita nyingine ukiingia itakumaliza wewe. Vita nyingine ukiingia itakupea hasara wewe. Vita nyingine ukiingia itakuletea magonjwa wewe. Vita nyingine ukiingia wewe ndiye utakaye poteza mali nyingi. Kabla haujaingia kwenye vita, angalia imani yako kwanza. Ndio hapo sasa Paulo anatuandikia, anasema, nimevipiga vita vile vizuri. Mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Kabla haujaingia kwenye vita, chunguza. Ndio maana sikiliza. Usimjibu kila mtu kila kitu. Usipende kumjibu kila mtu.